Hujambo mtazamaji wa Zone Media, naitwa Victor Moshi. Karibu sana ambapo leo hii tunakwenda kuangazia uchambuzi kuhusiana na hatari kubwa ambayo inakwenda kutokea Mashariki ya Kati katika siku zijazo, ambapo kuna hofu kwamba huenda kukatokea na vita vikubwa kabisa vya kikanda kufuatia Wahouthi kuingilia kati ule mzozo wa Israel pamoja na Palestina. Sasa hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kupitia Irani, washirika wake ambao wamekuwa wakiwasaidia vikundi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikifanya mashambulizi katika nchi ya Israel tangu kuanza kwa vita pale Gaza, kuna hatari kubwa mataifa kadhaa kuweza kujaribisha silaha zao kupitia mzozo huu wa kikanda. Wahouthi wamekuwa wakitumia makombora mazito kama Palestine 2, lakini vile vile kuna makombora kadhaa ambayo wamekuwa wakiyatumia ambayo ni aina ya hypersonic ballistic missile ambayo yanasafiri kwa umbali mrefu. Yamekuwa na madhara makubwa na yameleta taharuki kubwa sana katika nchi ya Israel, ambayo makombora yanatarajiwa kwamba huenda kwa siku zijazo yakatokea makombora mengine makubwa kuweza kutumika katika mzozo huu wa Mashariki ya Kati. Sasa Israel kwa sasa bado yupo Gaza na anazidi kuendeleza operesheni yake ya kuwasambaratisha kabisa wanamgambo wa Hamas ndani ya ukanda wa Gaza. Lakini kitu ambacho kinatokea pale na kinaumiza watu wengi sana ni maelfu ya raia kuzidi kupoteza uhai, kwa sababu Israel katika mashambulizi yake ambayo yamekuwa yakishambulia yamekuwa yakiwapata raia wasiokuwa na hatia, na ndio kitu ambacho kinanyongonyesha watu wengi sana. Na vita hivi ambavyo vinaendelea pale katika ukanda wa Gaza ni kwamba raia wa Palestina wanakuwa na machungu makubwa, kwa sababu mtoto mdogo anaweza kushuhudia baba yake akiwa anauawa, na akiwa mkubwa ile kumbukumbu ambayo yuko nayo bado ataikumbuka kwamba jeshi la Israel liliweza kuniulia baba yangu au mama yangu au ndugu yangu. Kwa hiyo na yeye anakuwa na kile kisasi kwamba atataka kulipiza kisasi kwa hapo baadaye. Ndio maana mara nyingi mzozo huu unazidi kuwa mkubwa siku hadi siku, na bado wanaendelea kupigana kwa namna moja ama namna nyingine. Sasa mzozo wa kikanda vile vile kupitia Irani, washirika wake kama Hezbollah, lakini vile vile Hamas, lakini jeshi la Houthi pale nchini Yemen wakisaidiwa na Iran kwa kiasi kikubwa sana, kwa kupewa silaha, kwa kupewa mafunzo, kwa kupewa pia hata fedha za kuweza kuendesha jeshi lao kwa ajili ya kuweza kupambana na Israel. Hapo nyuma kidogo Wahouthi hawa walisitisha mapigano wao pamoja na Marekani baada ya Mei 6 kuweza kutangazwa kwamba mapigano yatasitishwa pamoja na Marekani baada tu ya kuweza kushambuliana katika ukanda wa Bahari Nyekundu. Sasa wakaelekeza nguvu zao zaidi kwa Israel, huku wakiunga mkono wa Palestina ambao wanataabika katika ukanda wa Gaza. Hali hii bado inazidi kuwa ya tafrani sana, kwa sababu tunaona bado Israel ana wajibu wa kuweza kupambana na makombora ya Wahouthi kutoka pale nchini Yemen. Lakini vile vile kitu ambacho kinaumiza zaidi ni jinsi gani kuona raia wa Israel wakiweza kutaabika huku hadi kule. Kinawaumiza kwa wao, kwa upande wao, lakini vile vile hata pale Gaza pia raia vile vile wanataabika kwa kuwa na hofu kubwa. Maisha yao yamekuwa ya kutapatapa huku na kule, njaa ikiongezeka, japokuwa kumekuwa kuna mashirika ya kibinadamu yakizidi kutoa misaada katika ukanda wa Gaza. Ukiangalia vizuri kwenye upande wa Irani amekuwa akitoa msaada mkubwa sana sasa hivi kwa Wahouthi pale nchini Yemen kwa kuwasaidia silaha za kijeshi, misaada mingine ya kiteknolojia, lakini hata kuweza kuwasaidia kupitia mbinu zao mbalimbali ambazo wamekuwa wakiwapa Wahouthi kwa ajili ya kuweza kupambana na Israel. Hapo juzi tumeweza kuona kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei kuwaomba msaada Pakistan kwa ajili ya kuungana kwa pamoja ili kuweza kupambana na Israel na kuweza kudhoofisha kabisa ule muungano wa kimagharibi, na wanataka kuweza kuimarisha zaidi umoja wa nchi za Kiislamu katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Hatua za kuweza kuomba msaada katika nchi ya Pakistan ni hatua madhubuti na za wazi zinazoonyesha kuwa siku zijazo kinaweza kutokea kitu kikubwa kushinda cha sasa hivi ambacho kinaendelea katika Mashariki ya Kati, kwa sababu tunaona kabisa mzozo huu wa kikanda unazidi kupanuka siku hadi siku. Endapo labda vikundi vingine vya wanamgambo vikaingilia kati mzozo huu, basi
tunaweza kuona Israel ikiwa imezingirwa katika hatari mbaya kabisa ambayo inaweza kupelekea baadaye vita kuweza kukua kwa kiasi kikubwa sana katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati. Sasa japokuwa mataifa mbalimbali yamelaani sana kitu ambacho Israel inakifanya katika Gaza, lakini vile vile japo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameweka wazi sera zake kwamba yeye atasitisha vita hivi hadi pale ambapo ataweza kuwamaliza Hamas moja kwa moja kabisa. Kuna baadhi ya mateka ambao bado wanashikiliwa na Hamas, mateka wa Kiyahudi ambao bado wapo katika mikono ya Hamas. Ni kitu ambacho Israel hadi kesho inashinikiza kuweza kuachia hao mateka, ndipo ambapo hawatoweza kuwashambulia katika nyakati zijazo. Na Hamas imeendelea kuwashikilia hao mateka ikisisitiza kwamba waweze kufuata makubaliano ambayo yatawekwa ili kuweza kuwaachia mateka kwa awamu, lakini bado imekuwa ni kitendawili hadi kufikia leo hii. Kumekuwa kuna mazungumzo mbalimbali ya kuweza kuleta amani katika ukanda wa Gaza, lakini vile vile mazungumzo ambayo yatakwenda kuinusuru Mashariki ya Kati ili isiingie katika vita vya hatari zaidi ambavyo vinaweza kuibuka katika ukanda ule pale. Japokuwa kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei amekuwa akizungumzia juu ya sera za Irani kwenye swala zima la nyuklia, kiasi ambacho Marekani kupitia rais wake Donald Trump imekuwa ikimshawishi Irani, japokuwa jana tu kiongozi huyo wa Irani amekataa kabisa pendekezo la Marekani kwamba Irani isiweze kurutubisha uranium kwa kiasi kikubwa tena, na amekataa kwa kusema kwamba Marekani hawezi kupanga kitu chochote katika nchi ya Irani, lakini vile vile Irani ni taifa ambalo linajitegemea kiuchumi, lakini kwenye masuala mengine hivyo hawawezi kumsikiliza mtu, na wamekataa kabisa pendekezo hilo ambalo Marekani imeweza kulitoa katika nchi ya Irani. Hofu kubwa endapo Irani atakuwa na silaha za nyuklia inaweza ikapelekea kutaka kuzijaribu katika mzozo huu wa kikanda. Na mzozo huu Israel inategwa katika wakati mgumu kabisa, kwa sababu yeye mshirika wake mkubwa ni Marekani, lakini nchi zingine hizi zimekuwa na muungano mzuri ambao unaweza kupelekea madhara makubwa katika nchi ya Israel katika nyakati za usoni, kwa sababu Irani anawasaidia Wahuthi pale nchini Yemen, lakini kuna Hamas katika nchi ya Palestina, lakini kuna Hezbollah pale Lebanon. Sasa unaona kabisa ni muungano mkubwa ambao watu hawa wako nao, na Israel anawekwa mtukati. Endapo Irani ataamua moja kwa moja kujiingiza katika vita hivi, basi itaweza kuwa ni hatari zaidi katika mataifa haya ya Mashariki ya Kati, na Mashariki ya Kati ikawekwa katika mtego mkubwa ambao baadaye itakuja kuleta madhara makubwa katika dunia ya leo. Kwa hiyo hiki ambacho kinatokea sasa hivi katika Mashariki ya Kati ni matokeo ya hatari katika nyakati zijazo endapo vita hivi vitazidi kupanuka siku hadi siku, kwa sababu kumekuwa kuna matumizi ya silaha za hatari. Kuna drone ambazo zimekuwa zikitumika Mashariki ya Kati, lakini vile vile makombora pia ya hatari yamekuwa yakitumika Mashariki ya Kati. Kuna kombora aina ya Palestine 2 ambalo limekuwa likitumiwa na Wahuthi kama ishara ya kuwaunga mkono wa Palestina wanaotaabika pale katika ukanda wa Gaza. Lakini kuna makombora aina ya hypersonic ballistic missile ambayo yanasafiri kuanzia masafa ya kati na masafa marefu kwa ajili ya kuweza kushambulia. Lakini vile vile japokuwa Israel imejiimarisha kuwa na mifumo yake ya ulinzi kama David Sling, Iron Dome na mifumo mingine ambayo inazidi kumweka salama siku hadi siku, japokuwa hakuna ripoti za moja kwa moja zinazoonyesha kwamba Israel ikishambuliwa na Wahuthi kwamba idadi hawa wamefariki, idadi hawa ni majeruhi. Hakuna ripoti za moja kwa moja zinazoonyesha kwamba Israel imeathirika kwa kiasi gani. Kwa hiyo tunazidi kuangalia kwa picha nyingine jinsi gani Mashariki ya Kati inaweza kuwa katika wakati mgumu katika nyakati za hapo baadaye, ambapo viongozi mbalimbali wanazidi kupambania suluhu iweze kupatikana kupitia mzozo huu. Lakini Wahuthi wataacha kuwashambulia Israel endapo tu Israel itasitisha mapigano katika ukanda wa Gaza, ndipo wao watachukua hatua madhubuti zaidi za kuweza kusitisha mapigano katika ukanda wa Israel, ambapo kwa sasa uwanja wa ndege Ben Gurion ndio sehemu ambayo imekuwa inalengwa zaidi na Wahuthi hawa kutoka pale nchini Yemen.
Sasa tufuatilie mtazamaji wa Zone Media kila siku ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali, ambapo kama bado hujaweza kusubscribe channel yetu, basi wakati ni huu kusihi uweze kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Na comment yako ni muhimu sana, ambapo itatusaidia kuweza kuona ni kwa namna gani tunaweza tukaboresha maudhui yetu tunayokuletea hapa kila siku. Asante kwa kuichagua Zone Media.